Sasa cha kwanza kabisa ukibonyeza hiyo linki ambayo umepatiwa, utakuja kwenye hii page ambayo itakuhitaji wewe uandike email na password yako. Kwa hiyo utakachokifanya bila kupoteza muda, utaandika, baada ya kuandika email na password, basi utakuja kutiki hapo. Kwa hiyo utatiki hapo. Then moja kwa moja utakuja utabonyeza sign up. Bonyeza sign up, maana yake tayari umefungua akaunti yako. Kwa utabonyeza hapo, utatoka. Moja kwa moja itakuleta hapo. So hapo una option. Unaweza ukaangalia hapo, ukabonyeza hacho kimshale kinaangalia chini, alafu ukaingia demo account. Kama utahitaji kujifunza namna ya kukopi signal kwa demo account, utabonyeza hapo. Moja kwa moja itakupeleka kwenye demo account ambapo kwa macho yako mwenyewe utaona kwamba kuna salio la $50,000. Hili unaweza ukatumia kujifunza kukopi signal ambazo tunazituma kwenye channel ya Telegram. Na video ya kuonesha namna ya kukopi signals tayari unayo. So kama umeshajifunza vizuri kwenye hii demo account, unaweza kurudi hapo. Lengo ni kuweza kuweka mtaji ili uanze kutrade katika real account. Kwa hiyo kabla huja trade, utakuja hapa kwenye real account ambao unaona ina zero balance, haina pesa kabisa. Kwa hiyo utabonyeza hapo, tarudi kwenye real account. Real account ndio hii hapa. Katika real account huwezi kufanya kazi yoyote wala kudeposit pesa kama bado hujaiverify kwa kitambulisho chako. Kwa hiyo kama huja verify kwanza, utakuja hapo. Kija hapo utapabonyeza. Kisha pabonyeza, moja kwa moja utakuja utabonyeza hili neno profile. Kisha libonyeza hilo neno profile kama mimi nilivyobonyeza, utarudia tena kubonyeza neno lingine profile hapa. Confirm your email address. Kisha bonyeza hapo, watakuandikia we have sent a verification link to your Gmail account. Hiyo hapo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nitaenda kwenye Gmail account yangu ambao nitakuja kwenye hii hapa Gmail app, nitaibofya. Nikishaibofya nitakuja kwenye Gmail kutafuta hiyo email kutoka pocket option ambao wanasema wamenitumia. Nikiangalia kabisa email ya mwisho ni hii hapa ambao wamenitumia muda huu. Bila kupoteza muda nitabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, moja kwa moja itanirudisha kwenye akaunti yangu ya pocket option, na utaona kwamba wamesema your email has been successful verified, na hapa kwenye email yangu wameandika verified. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa nitaanza kujaza taarifa zangu sambamba na zilivyo kwenye kitambulisho hapo, first name, last name, hivyo zote nitazijaza. Nikishamaliza kujaza taarifa hapo, ili kuzisave ni lazima nibonyeze hizi tiki hizi tiki ndo zinaashiria kwamba nimekubaliana na taarifa zangu, na kwa hivyo ninazisave. Kwa hiyo nitabonyeza tiki hapo ya kwanza, itaniambia success. Nitabonyeza ya pili, itaniambia success. Nitabonyeza na hapo. Okay, nitakuja eneo hili hapa. Eneo hili hapa ni kwa ajili tu ya kuweka picha ya profile. Sio lazima sana, ni option, lakini unaweza ukaweka. Na kwa kuweka picha nabofya hapa. Okay, mimi nimeweka picha mdogo wangu hapo anapiga kazi ya forex kwa uchungu sana. Huyu ndo nimemseti hapo. Okay, baada hapo itaniambia nibonyeze neno save. Basi nitabonyeza hapo, nitakuwa nimesave kapicha kangu kale. Okay, baada hapo itanipa fursa ya kutafuta nchi. Kwa mfano sisi ni wa Tanzania, nitabonyeza tafuta Tanzania. Utaiona hapo, tutajaza. Baada ya hapo utabonyeza neno confirm. Kisha bonyeza neno confirm, italodi. Kisha load itanipa fursa ya kuchagua kama mimi ni mkazi wa United States au other countries. Kwa hiyo kwa sababu mimi sio mkazi wa United States, nitabonyeza neno other. Kisha bonyeza neno other, nitakuja mpaka hapa kubonyeza neno continue. Taendelea. Then watanipa fursa ya kuchagua aina ya kitambulisho nilicho nacho. Either kitambulisho
kitambulisho cha kawaida ID card, kama vile kitambulisho cha taifa na vitambulisho vingine ambavyo vinatambulika na serikali, au passport ya kusafiria, au residence permit kama vile hati ya kuishi sehemu, au leseni ya driver, driving license. Okay, kwa mimi hapa nina ID card hii hapa. Tabonyeza hapo. Tabonyeza hapo, then watanambia take a photo of your ID card, yani nipige picha sasa ya ID card yangu ya kitambulisho changu. Nitakuja nitabonyeza hili eneo hili. Inaniambia upload the front of your document. Na mimi upload sehemu ya mbele ya kitambulisho changu. Na mimi nitapabonyeza hapo. Kama kitambulisho ninacho kwenye simu nimesha kisave, sina haja ya kugusa sehemu ya kamera hapa. Bali nitakuja hapa media picker, nitachagua picha yangu ya kitambulisho ambayo niliipiga awali nikaisave kwenye gallery ambayo ina muonekano mzuri, nitachagua hapo. Ila kwa sababu mimi sinayo kwenye simu, nitachagua kamera ili nipige picha moja kwa moja, nikipige picha moja kwa moja hicho kitambulisho changu. Kwa nitabonyeza hapo sehemu ya kamera, nitabonyeza neno kamera hapo. Nitapiga picha, nitakuja kubofya hapa kwenye hii tick ili nikisave. Baada ya hapo nitabonyeza tena hapa ili niweze kuupload upande wa nyuma wa kitambulisho changu. Nitabonyeza hiyo tiki kusave. Kisha save, nitakuja nitabonyeza neno next. Okay, kinachofuata sasa ni muda wa selfie. Okay, moja kwa moja ukiona unabonyeza alafu inakuletea kama hivi, inagoma kufungua, alafu inakuonyesha kwamba tap icon in your address bar, ujue browser yako imeshindwa kuiruhusu kamera kufunguka. Kwa hiyo unatakiwa uruhusu access ya kamera kwenye browser. Kwa hiyo browser nyingine zinakuwa zinaonyesha alama ya kikufuli maeneo hapa. Utakibonyeza hicho kikufuli, lakini kama hakipo unaweza ukaja kwenye hivi vidoti vitatu hapa juu, settings, alafu katafuta kitu kinaitwa site settings. Site settings. Kisha bonyeza hapo, moja kwa moja utakuja kwenye kamera. Ukiangalia kwenye kamera utagundua kwamba site, utabonyeza hapa kimshale kinachoshuka chini, utagundua kwamba website ya pocket option, site ya pocket option imekuwa blocked. Kwa hiyo unatakiwa unblock hiyo site. Kwa hiyo utabonyeza hapo alafu allow. Kwa hiyo kisha allow hapo, hakutokuwa na changamoto yoyote tena. Kwa hiyo utarudi nyuma mpaka kwenye pocket option. Tajitahidi kufanya hivyo mpaka huo ukijani uzunguke duara zima. Kwa mpaka hapo utakuwa umemaliza, utabonyeza next. Okay, tunaambiwa congratulations, your verification was successful. You have been verified. Kwa hiyo kuanzia hapa akaunti yako iko tayari kufanya kazi yoyote ya trading. Kwa hiyo unaweza ukadeposit mtaji wako na mambo mengine yakaendelea.